ya Afrika. Moja kwa moja tunapokea dira ya Afrika. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I'm on so descriptive like an adjective. I gotta bend better against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all. Naibu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema John Heche anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Heche alikamatwa wiki kadhaa zilizopita mjini Dodoma. Wakili mwanasiasa huyo anasema Heche anazuiliwa ndani ya jela moja mjini Dar es Salaam na haijulikani nini atafikishwa mahakamani. Heche alikamatwa na serikali ya Tanzania siku kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu ambao aliulalamikia kama wakugushi. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anaendelea kuzuiliwa pia korokoroni kwa makosa ya jinai na kuchochea ghasia. Uchaguzi wa Tanzania hapo Oktoba 29 ulikumbwa na maandamano na ghasia, huku wafuasi wa upinzani wakishinikiza mageuzi ya sheria ya uchaguzi. Waangalizi wa Umoja wa Afrika wameutaja uchaguzi wa Tanzania kama ulioshindwa kuzingatia uwazi na kuitaka nchi hiyo itekeleze mageuzi ya sheria za uchaguzi na asasi zake kama hatua ya kuimarisha umoja na mshikamano na maridhiano ya kitaifa. Huku yakiarifiwa mamlaka za Israel zimethibitisha maiti moja iliyotolewa na kundi la Hamas alikuwa ndani wa Tanzania kwa jina la Jafar Molel. Ofisa wa mkuu wa Israel imesema jamaa wa familia ya marehemu wamejulishwa kuhusu tukio la sasa. Joshua wa miaka 21 alikuwa mwanafunzi wa somo la kilimo na alikuwa ametumwa katika mazoezi ya kikazi katika eneo la Kibusi. Taarifa zinasema kuwa aliuawa Oktoba 7 wakati eneo hilo lilipolengwa na wapiganaji wa Hamas na maiti yake ikatwaliwa na kundi hilo hadi ukanda wa Gaza. Ujumbe wa angalizi kutoka Muungano wa Afrika umetoa ripoti yake kuhusu uchaguzi nchini Tanzania na kusema kuzingatia vigezo vya demokrasia na uwazi. Waangalizi hao wamesema walishuhudia maafisa wa uchaguzi wakijaza kura bandia ndani ya masanduku na baadhi ya wapiga kura kulazimishwa kupiga kura zaidi ya mara moja. Maafisa hao wa AU wamesema uchaguzi wa Tanzania haukuwa na maadili yoyote ya kuwa huru na haki. Katika baadhi ya vituo vya kupigia kura ni sanduku moja tu la kura ya rais liliwekwa. Aidha, maajenti wa vyama na waangalizi huru walizuia vituoni Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Wakati huo Marekani imetoa ilani kwa raia wake dhidi ya kuzuru nchini Tanzania. Dola hilo linasema Tanzania ingali na misukosuko ya kiusalama katika baadhi ya maeneo. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeelezea wasiwasi wake kutokana na uwepo wa maafisa wa usalama, hali ambayo inasababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa raia wa kigeni. Aidha, maafisa wa usalama wanadhibiti safari za watu kutoka eneo moja kwenda jingine. Marekani imeonya raia wake kwamba Tanzania imeanza kuwalenga raia wa kigeni kwa kisingizio kwamba wamechochea maandamano. Ubalozi huo umelaani pia kile unasema ni maafisa wa usalama kuingilia kati vifaa vya elektroniki vya watu binafsi kutafuta taarifa zozote za kisiasa. Mamlaka za Nigeria zimepinga kauli ya Marekani kwamba taifa hilo linatekeleza mauaji ya kimbali kwa waumini wa Kristo. Rais Donald Trump alitangaza kuweka Nigeria kwenye orodha ya mataifa yanayowalenga raia wake kwa misingi ya dini. Nigeria inasema Marekani imepata taarifa za kupotosha kuhusu changamoto zake za kiusalama. Aidha, Rais Trump ametishia kutuma jeshi la Marekani kuyakabili makundi yanayodai huwalenga waumini wa Kristo. Mkuu wa jeshi la Nigeria amesema taifa hilo linakabiliwa na tatizo la ugaidi na sio mauaji ya kimbali dhidi ya Wakristo. Aidha, amesema Nigeria inakaribisha Marekani kukabiliana na makundi ya kigaidi chini ya sheria za kimataifa. Afrika Kusini imesema inachunguza taarifa za raia wake kukwama katika eneo la Donbaski huko Ukraine, ambapo walisajiliwa kujiunga na jeshi la Urusi. Hii inafuatia kilio cha raia wake 17 walioirai serikali kuwasaidia kurejea nyumbani. Wanaume hao kati ya miaka 20 mpaka 39 wamekuwa wakipigana upande wa Urusi katika makabiliano kati ya nchi hiyo na Ukraine.
Wanasema waliahidiwa ajira nzuri, lakini baadaye wakajipata ndani ya kambi ya jeshi la Urusi ambapo wamelazimishwa kuchukua silaha kupambana na wanajeshi wa Ukraine. Rais Cyril Ramaphosa ameagiza uchunguzi kubaini jinsi raia hao walivyoshawishiwa hadi kufika kambi za mapambano ya Ulaya. Urusi imelaumiwa kwa kuwasajili wapiganaji kutoka mataifa ya Afrika ambapo hutumia njia za kinyemela kuwashawishi vijana kusaidia katika vita na Ukraine. Shukran Karemera ukiwa Kigali. Tuanze matangazo yetu na Muungano wa Afrika umevunja kimya cha muda kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania, na ujumbe wa waangalizi wake wamekiri kwamba kura ya Tanzania bara haikuwa huru na haki. Mustakabali wa taifa letu utategemea sisi tutakapokaa pamoja na kuridhiana, na hasa huyu rais ambaye amechukua urais. Mimi nasema sio kuchagua, chama chake huo wanasema wanachukua na kuweka. Amechukua, amejiweka, amechukua vyeo vyote. Asipotaka kuweza kunyosha mkono wa mapatano na maridhiano, taifa letu litakuwa linaelekea kubaya. Kwa tathmini ya haraka, unadhani mustakabali wa vyama vya upinzani katika hali hii ni upi? Kwa kweli kwanza wengi hawafahamu. Inatia aibu katika nchi hii. Unajua kwa nini tunataka katiba mpya? Sababu katiba tulionayo ni ya chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, ndio iliyotunga mwaka 1977. Kwa hiyo sisi uchaguzi zote ambazo tulikuwa tumefanya katika mfumo wa chama kimoja. Sielewi kwa nini hata CCM wenyewe wanaogopa ushindani, kwa sababu tayari katiba kisheria inawaruhusu kuweza kudhibiti na kubana vyama vingine. Tume inateuliwa na rais. Rais akishatangazwa, hata kama kuna makosa, katiba ya nchi inakataza hata mahakama isihoji hayo matangazo. Kwa mfano, angeweza kuachia wapinzani wote washindane naye, alafu akajitangazia 100% mpaka 100%. Huwezi ukahoji popote wala mahakamani, nakatazwa katiba hii. Kwa tunao katiba ambayo tayari inakipendelea chama kimoja, inawapendelea watawala. Sioni kwa nini wanaogopa wakati upinzani wenyewe ni rais. Lakini pia kuwaruhusu wenzako, tunakuwa tu hujengi chama, unajenga nchi, unawapata watu wanatoa maoni, wanakuwa na uhuru wa kutoa maoni, pamoja na kwamba tuna mfumo wa chama kimoja. Madai yetu tunaudai wakati wote wa katiba mpya, tunataka kwamba tuwe na vyama vingi, ukiwepo mfumo wa vyama vingi unaoruhusu usawa, unaoruhusu urari na haki ya vyama vyote kufanya siasa kwa usawa bila kubanwa na chama kimoja. Pia unadhani jamii ya kimataifa ina msuli gani kuweza kushinikiza serikali labda kuweza kuleta mabadiliko kutokana na hali ilivyo kwa sasa nchini Tanzania? Moja la kwanza ni kwamba mauaji yaliyotokea, inasakitiwa watu 800 au zaidi ya 1000 wameuawa, na sasa hivi pamoja na kwamba taarifa nyingi, mitandao ilikuwa imezimwa ili kuweza kuficha uovu na uhalifu unaofanywa na vyombo vya dola dhidi ya waandamanaji. Wengine akina mama hawana silaha, hawaandamani, lakini wamepigwa risasi. Mwingine mtoto wake tu anaenda sokoni na watoto wawili wanampiga risasi. Haandamani, hana silaha, lakini anapigwa risasi. Wao wako unatolewa. Huu ni uhalifu, ni uhalifu kabisa uliofanyika, ambao jamii ya kimataifa kama mahakama iliyoko The Hague inaweza ikachukua hatua, na ushahidi tunao, ili hawa watu wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Utawala unaoua wananchi wake, vyombo vya ulinzi vya usalama badala kuwalinda wananchi vinawapiga risasi na kuwaua, waende wakashtakiwe. Vipo vyombo vya kimataifa, tunategemea hayo. Lakini kama tulivyoona sehemu nyingine ambako kulikuwa kunafanyika uhalifu, wengine walikamatwa, akina Charles Taylor wakapelekwa mahakamani. Angalau hiyo ikaleta tishio kwa watawala wengine, kwa sababu wasingependa kuchafuliwa. Sisi wenyewe vyombo vyetu haviwezi kuchukua hatua. Vyombo vya kutoa haki kama mahakama, kama nilivyosema, zinahodhiwa na hao watawala. Kwa hiyo tunahitaji angalau nguvu ya kimataifa, ili sasa iwe ni onyo kwamba huwezi ukajifanyia uhalifu wowote ule dhidi ya watu wako wenyewe na kupita tu. Vipo vyombo vya kimataifa vinaangalia. Hayo ndio matumaini tulionayo, kwamba vimbuke. Ushahidi upo. Alikuwa anataka kuficha, kukata mtandao. Mimi nasema hakuna tofauti na mbuni anayejificha kichwa chake kwenye mchanga, huku kiwiliwili chote kiko tupu, kila mtu anakiona.
kwa sababu sasa hivi si rahisi, hata ungekata internet ungekata wapi, lakini bado tunavyo vyombo, bado zipo mbinu ambazo zinatumika kuweza kukusanya taarifa zote, na wengi walishazikusanya. Asante sana Bwana Mwakatobe, tunakushukuru kwa muda wako kwa kuzungumza nasi idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Moja kwa moja tunakutakia wakati mwema. Tuingie ndani ya Tanzania ambapo maisha ya kawaida yameanza kurejelea baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Na bado katika sehemu kama shuleni mahudhurio yamekuwa chini sana. Kwa upande mwingine huduma za mtandao zimeanza kurejea polepole tu, huku jamaa na marafiki wakiendelea kuwazika wapendwa wao. Vilevile taharuki na wasiwasi zimeendelea kutanda nchini Tanzania, hasa katika Tanzania bara. Mwenzangu Silvanus Karemera amezungumza na mwandishi wetu aliyeko Arusha, Veronica Natalis. Ambacho tu kinaonekana ni kwamba wanajeshi wako mtaani kwa wingi sana. Nimejaribu kufanya utafiti hata katika maeneo mengine ya Tanzania, nazungumza na watu wananiambia kwamba wanaendelea na kazi, lakini wanajeshi wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unaendelea. Na pia mashuleni ambapo shule pia wanafunzi na walimu wameambiwa warudi shule kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Shule nyingi ambazo mimi ninafanya utafiti na kuzungumza, walimu wanasema kwamba wanafunzi ni wachache sana. Kwa mfano kuna shule moja hapa Arusha ni ya sekondari, kuna wanafunzi tu 14 ambao walihudhuria masomo kwa siku ya Jumatatu, na shule na watu 800. Kuna mwalimu mmoja ambaye nimezungumza naye leo kutoka kule Mwanza Kisesa, anasema wapo shuleni lakini wanafunzi wachache sana, na hakuna mwalimu ambaye ana hamasa ama ana ari ya kufundisha wanafunzi. Hapa anasema tu tunasubiri tule chakula cha mchana kwa sababu shule yao ina utaratibu wa kula chakula cha mchana alafu ondoke. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maisha yanarudi kawaida, lakini kuna zile hofu za watu za ndani wenyewe binafsi. Anaweza kaona kwamba hata kama serikali imeruhusu, lakini lazima kuchukua tahadhari. Yani ulinzi wake ni anaona kwamba ana jukumu la kujilinda zaidi kuliko kuangalia utaratibu wa kisheria. Hicho ndicho ambacho mimi nakishuhudia na kukiona kwa sasa. Pengine kufuatia hilo la mahudhurio kuwa chini kabisa katika baadhi ya shule za msingi na sekondari, serikali imeshatoa lolote katika taarifa zako ambazo umezipokea? Sijasikia kama kuna taarifa yote ya serikali kuhusiana na hilo, wala hakuna taarifa ambayo inakiri. Hizi taarifa ambazo tunazipata sisi ni kutoka tu kwa jamii, watu ambao tunafahamiana nao, ndugu jamaa na marafiki. Unamuuliza vipi, umekwenda shule leo? Ndio, labda ni mwalimu ni mwanafunzi. Unasikia wanasema, na wengi wana maumivu yale ya ndani. Anakuambia kwamba yana hata ile hamu ya kufundisha, yani kwa raha gani ilionayo ni simami naweza kufundisha nikifikiria watu wameuawa, watu wamekufa. Na sasa hivi mjadala mkubwa miongoni mwa watu ni zile picha sasa ambazo zinasambaa kwenye mitandao baada ya internet kurudi. Watu wanasema walioshuhudia, wengine wanachapisha picha pamoja na kwamba kulikuwa kuna tangazo la serikali la kuonya hivyo, lakini picha zimeendelea kusambaa. Kwa hiyo watu sasa wanaendelea kuibua matukio ambayo yanavunja mioyo, yanaumiza mioyo. Kwa unakuta mtu ndani ya moyo wake anasema, yani ile hamasa na furaha ya ndani ya kusema nina furaha gani nifanye hivyo wakati nimesikia kitu fulani. Kuna mtu mmoja nimemwona leo amechapisha kwenye wanaita WhatsApp status yake. Anasema kwamba kuna jamaa yake ambaye walikuwa wana mipango ya kufanya kazi pamoja. Anasema nashangaa, ninaandika status zangu sioni kama ukiview. Ninapiga simu zangu sioni kama ukipokea, na kuandikia message sioni kama ukijibu, lakini nimekuja kupata taarifa kwamba umeshapigwa risasi, umefariki. Kwa watu wanasema, yani wanaonesha sasa masikitiko ya ndani. Bado ile hamasa na furaha ya ndani ya watu haijarudi na kutengemaa. Kwa tathmini yako katika hali kama hiyo, unadhani kipi kifanyike kwa upande wa serikali na kwa upande wa mamlaka na hata kwa wananchi kwa ujumla? Unadhani unatathmini namna gani athari za hali hiyo ambayo inaendelea? Mimi nafikiri inahitajika. Kwa mfano kuna mchungaji mmoja ile siku ambapo Rais Samia anaapishwa, kuna mchungaji mmoja alisema kwamba rais una kazi kubwa ya kwenda kuponya majeraha ya watu. Watu wameumizwa, taifa limegawanyika, wapo ambao wanafurahi, wapo ambao wanaumia. Kwa hiyo wewe kama rais wa nchi, kazi yako kubwa ni kwenda kuponya majeraha. Mimi nafikiri hicho ndicho ambacho kinahitaji kufanyika. Unahitajika pia mjadala wa kitaifa kuhusiana na vitu vingi ambavyo jamii iliona kama imetengwa. Wananchi wengi walijihisi kuwa peke yao, hakuna aliyekuwa akiwatetea wala kuwasaidia. Ukianzia kwenye vyombo vya habari vya ndani, ukija kwenye mamlaka za serikali, ukija kwenye vyombo vya usalama. Kwa jamii inahitaji faraja kwa kweli, hasa kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao na wapendwa wao. Sana. Yani kunahitajika jitihada za haraka za kuponya majeraha ya watu.
Mimi ndicho ambacho nakiona. Watu walidhani kwamba baada ya rais kuapishwa, basi upande wa upinzani, sana sana wanachama wa Chadema, kwamba labda hali itaendelea kutengemana, lakini kwa taarifa ambazo tunazipata ni kwamba kuna hali ya kamata, na ukiachilia mbali viongozi wakuu, rais wa chama ama mkuu wa chama anayeendelea na kesi ya uhaini pamoja na makamu wake ambaye sasa hivi amezuiliwa, bado nasikia kuna baadhi ya viongozi ambao wamekamatwa. Katika hali kama hii ambayo mkondo ni ule ule, unadhani itakuwa na athari gani katika swala zima la maridhiano na ustahimilifu wa amani katika nchi ya Tanzania? Kwa maoni yangu binafsi naona kwamba sijui nini kitatokea. Ni vigumu kutabiri, kujua nini kitatokea, lakini unaangalia katika matendo, kwa sababu ili ujue dhamira ya kweli ya jambo fulani ama mtu fulani ama kitu fulani, angalia kile ambacho kinazalishwa kutokana na maneno ambayo yamezungumza. Sisi kuzungumza maneno tunajua, hata mimi naweza nikazungumza vitu vingi sana, lakini utanipima katika utekelezaji na kuangalia hali halisi ya vitu vinavyokwenda. Hapo nilivyosema kwamba viongozi wa chama cha upinzani na wafuasi wao wanaendelea kukamatwa. Hata jana nimefanya mahojiano na katibu mwenezi wa chama cha Chadema kwa wilaya ya Arusha mjini, akielezea hali halisi ya eneo lake analoliongoza, ya wanachama wake, wananchi. Bado watu wanahofu, bado wanakamatwa, bado watu wanapewa kesi. Je, kuna tetesi zozote kuhusu kuundwa kwa baraza jipya la mawaziri? Kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba baada ya waziri mkuu kuthibitishwa na rais, utangazwa baraza la mawaziri. Kwa hiyo kutoka uchaguzi umefanyika tarehe 29 Oktoba mpaka sasa tunatarajia kwamba baraza la mawaziri linajulikana katikati ya Novemba hapo. Labda kwa kumalizia, unatathmini namna gani hili bunge ambalo kwa wingi limeundwa na wana CCM? Kwa sababu kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba ni kama wabunge wawili tu ama labda watatu hivi, sana sana wawili, kwamba ndio wanatoa kambi ya upinzani. Labda utendaji kazi wa bunge hili ambalo linaonekana kuwa ni chama kimoja, unatathmini vipi? Halitakuwa na manufaa kwa Watanzania, kwa sababu maana ya bunge ni chombo cha kisheria ambacho kimeundwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi kutoka eneo fulani katika lile bunge, kuwasilisha maoni na mawazo na matakwa na matatizo na kero za wananchi bungeni, kwa sababu sio wote tunaweza kwenda bungeni, ila wanamchagua mtu mmoja ambaye ataenda kuwawakilisha. Sasa kama tulivyoshuhudia uchaguzi wa mwaka huu, ulikuwa ni uchaguzi ambao umetiliwa mashaka sana. Ni uchaguzi ambao ulikuwa na mifumo na mirengo pamoja na mbinu zote za kushindisha washindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa vyote vile ni kwamba bunge la safari hii litakuwa halina, na tu la safari hata ambao limepita, halitakuwa na wawakilishi wa wananchi bungeni, bali kutakuwa kuna watu ambao wapo pale kwa ajili ya kutetea chama na maslahi yao binafsi pamoja na serikali. Kama tulivyoshuhudia katika bunge ambalo limepita, ilikuwa ina wabunge wengi sana wa Chama cha Mapinduzi. Hakukuwa na mbunge kutoka chama cha upinzani ambaye anasimama tunaona kabisa kwamba anatetea wananchi. Kwa mfano kama mabunge yaliyopita, kulikuwa kuna bunge kama kina John Heche, wakina Tundu Lissu, wakina Sugu, watu wanasimama wanatetea hoja za wananchi mpaka unaona. Na kuna matatizo mengi sana wananchi, watu walisemewa mambo yao. Hiyo ndio maana ya bunge, kuikosoa serikali. Lakini sasa tunaona hata bunge lililopita halikuwa na nguvu ya kuikosoa serikali. Sasa hakuna mabadiliko wala muujiza wote utafanyika safari hii, kwa sababu mifumo na mbinu zilizotumika kulipata bunge lililopita ndio hii ambayo imetumika kulipata bunge hili. Naam, huyu alikuwa ni mwandishi wetu Veronica Natalis kutoka Arusha, moja kwa moja kwa idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Asante sana Natalis. Eko unajiunga nasi, hii ni idhaa Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika, kombe mpya ambao unajadili masala muhimu sana yanayolihusu bara hili. Jiunge nasi kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Na shukrani sana kwa wewe ambao umechangia matangazo haya hii leo, tukiangalia mchango wa AU katika kutatua matatizo ya Afrika pamoja na matatizo ambayo yanaendelea pale Tanzania. James Kwere unasema unapokea matangazo yetu kwa njia safi. Asante. Ochieng George unakemea vitendo vya maafisa usalama Tanzania pamoja na serikali kwa jumla. Shukran sana kwa maoni yako. John Presenter unatupokea safi kutoka magharibi ya Kenya. Tukiendelea na matangazo yetu ni kwamba tungali tunatupia jicho Tanzania, ambapo waangalizi wa Muungano wa Afrika wametamka kauli na kusema uchaguzi wa Oktoba 29 hakuzingatia vigezo vya uwazi na demokrasia. Uchaguzi wa Tanzania ulikobikwa na maandamano na vurugu, hali iliyotatiza kabisa shughuli ya kupiga kura katika maeneo mengi ndani ya Tanzania bara. Wafuasi wa upinzani walilalamikia kuzuiliwa kwa viongozi wa vyama vya upinzani
na wengine kuwekwa korokoroni. Sisha Wasilwa ameweza kuzungumza na mmoja aliyekuwa waangalizi wa uchaguzi nchini Tanzania, Elizabeth Adundo, na ana simulizi yake. Nilipofika Tanzania tarehe 29 asubuhi, nilienda katika jumba kuu ambao lajulikana kama INEC kupata inaitwa brief, yani yale maelezo vile tutafanya kazi yetu, issues za deployment na vitu kama hivyo. Pia kuna kuanga na some documents ambayo unapewa ya kukuelimisha kuhusu mambo yanavyoendelea, mambo yanavyofanywa kisiasa huko Tanzania. But kwa mshtuko wetu hatukupata hayo na watu wengi, kwa sababu teams zinatokanga kwa regions nyingi kuangalia uchaguzi. So kwenye team lililotoka katika jumuiya East Africa, ambapo nafikiria liliongozwa na Mheshimiwa Martha Karua, hawa walirudi Nairobi. Walisema wawezi angalia uchaguzi ambao unaonekana haitakuwa huru na haki, lakini mimi nikaamua kubaki na kutazama yale uchaguzi. Nikaenda hotelini, nikapumzika. Siku ya uchaguzi kufika, nikamka asubuhi kwenda kwenye kituo cha uchaguzi. Nilikuwa na vituo viwili tu. Kituo cha kwanza Matsapa Primary School, hapo nilipokwenda kukuwa na watu wapigaji kura hawakuwa, bali kulikuwa tuna watu kama sisi, waangaliaji wa kura zinapopigwa na askari maagenti wa vyama mbalimbali. Tuwakaa hapo, wapiga kura hawaji. Baada ya masaa 1.5 hivi tukaona lori lilokuwa na wanajeshi. Nasema kwamba wanajeshi sio watu wa kawaida kwa kuona kila mara, because unapoona wanajeshi linasimulia kwamba kuna hali ya taharuki kwenye nchi. Hapo ndio nikashikwa na panic, nikaondoka, nikaenda kwenye stesheni lingine ambayo ilikuwa ni shule la msingi ya Ubungo Kisiwani. Kufika huko nikapata watu si wengi, lakini kulikuwa na idadi kubwa sana ya jeshi. So tukiwa hapo, kuna group ya vijana wakaja na wakaribu vitu vya kupigia kura. Sasa hapo tukaona hatuwezi kaa, tukarudi kwa mahoteli. Nilipofika hoteli nikajua sitakaa kwa hoteli peke yangu, sababu kutoka Kenya nilikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu kutoka Nigeria, na you feel comfortable kama uko na watu ambao unawajua. So kile nilichofanya, nilitafuta mwenzangu Mkenya ambaye yuaishi hapo Dar. Nikaenda kwake. Kufika kwake ndio nikagundua kwamba stima imekatwa, nikagundua hamna maji, na nikagundua pia hamna internet, kwa hivyo hatuwezi wasiliana kokote. Baada ya hapo, hiyo ni masaa ya saa 8 saa 9 hivi. So baada ya hapo ikakuwa ni giza mtupu karibu Dar es Salaam mzima. Siku ya Ijumaa nilipokuwa kwenye bafu na naoga, nikasikia ni kama kuna earthquake, ni kama kuna tremor kwa nyumba likatikizika kidogo. Sikulipa wazo kubwa, lakini nikasikia ule rafiki yangu nilikuwa naishi naye akipiga nduru mno kuniuliza kama niko sawa. Akakuja mle bafuni kuniangalia, kuniambia uko sawa? Nikamwambia mimi niko sawa, hamna shida, sijaona shida yoyote. Basi tulipokuwa tukichunguza ukuta, tukagundua ya kwamba ukuta ya hiyo bafu ilikuwa imepigwa risasi 3. Najua najiuliza mbona sikusikia hiyo mlio. Nilikuwa kwa bafu na simu yangu ilikuwa inaimba. Nilikuwa nasikiza muziki nao mimi nikiwa, so sikusikia anything kabisa. But kulikuwa na bullet holes 3. Kuangalia chini tukapata mchanga na the bullet caskets themselves ambavyo niko navyo mpaka sasa hivi. Na jeshi wakarushwa mpaka ndani ya estate, ikakuwa ni vurugu kabisa. So for the next siku 3 zilizofuatia kulikuwa na giza kabisa, hatuelewi nini inaendelea, tujui nini inafanyika, lakini ile sauti ilikuwa tu ni sauti ya risasi na tia gesi. Baada ya hapo, nina msichana wangu mdogo Gen Z, sijui alipofanya vipi akaweza kuwasiliana na mimi nikiwa Tanzania, na nikamwambia ile landmark, nikamwambia pale nilikuwa karibu na kanisa fulani hapo.
Nikamwambia tumefungiwa na niko karibu na kanisa linaitwa hivi na hivi. Hiyo instruction nilimpatia, akapatia baba yake, na baba yake naye akahusika na watu wa embassy, na ambassador mwenyewe akanipata baada ya siku 2.5 toka Tanzania. Siku ya Jumapili asubuhi ndio nikakuja Kenya. Tulipokuwa tukienda kwenye airport kulikuwa na roadblocks, yale ya majeshi na ya waandamanaji. Wanajeshi walikuwa wanatuambia ya kwamba tusiseme yanayoendelea. Tukikuwa tukipita kuona miili za watu, maiti ya watu, wa mama, all kinds of people. In fact walikuwa wanauliza kama uko na simu, nikasema simu ilizima, sijui hakuna stima, but simu yangu ilikuwa on. Kisha unaposonga mbele ukutane na waandamanaji, wanakueleza kwamba ukifika Kenya waelezewa Kenya kinachoendelea Tanzania. Vyombo vya dola Tanzania vimeonekana kulaumu raia wa nchi za kigeni kuchochea maandamano ya uchaguzi. Hata hivyo, mashirika ya kibinadamu yamepinga kauli hiyo na kulalamikia dola kwamba inania kuwalenga raia wa kigeni bila sababu. Nchi jirani ya Uganda, kampeni za uchaguzi mkuu mwaka ujao nazo zimetawala. Lakini hata hivyo, raia wamekuwa kifuatilia kwa karibu matukio ya Tanzania na wametoa maoni yao. Jina langu ni Joseph Bikoroma Hanji, mkazi wa Kampala hapa Uganda. Ni kwamba tumeshuhudia maelfu ya vijana ambao wameingia mitaani, hasa katika miji kama Dar es Salaam na Arusha. Hao wanalalamikia ukosefu wa uwazi katika uchaguzi. Vile vile wanasema kwamba wagombea wa upinzani hawajapewa fursa sawa ya kugombea katika uchaguzi huu. Kwa hivyo ndio maana wamefanya maandamano. Vile vile ni kwamba tunajua vita havina macho, na habari zinasema kwamba watu wanakufa, hata kama wanasema idadi ya watu 3 ama 4, lakini tunajua kwamba idadi kamili haijathibitishwa, lakini watu wanapoteza maisha yao. Ndio serikali imefanya juhudi nyingi kukomesha haya maandamano, kama vile mtandao wa interneti umetolewa ama umedhoofishwa katika maeneo mbalimbali nchini. Vile vile walinzi wanatumia nguvu nyingi kama vile gesi ya machozi na risasi za tahadhari kuwatawanya waandamanaji. Kwangu ninadhani muda umefika watu wa Afrika waanze kusikiliza malalamiko ya vijana na kutafuta suluhisho za kudumu. Vijana wa leo ni wengi, tuko wengi, na matatizo yetu ni ya kisasa, ikiwemo ukosefu wa ajira, gharama kubwa za maisha, na pia kutosikilizwa. Tunahitaji inclusiveness. Badala ya viongozi kutupuuza ama kuwapuuza vijana na kutuita watu wasiojua wanachokifanya, ni vyema wakae mezani na kutafuta suluhisho za kweli na za kudumu. La sivyo Afrika itaendelea kushuhudia maandamano kutoka kwa vijana mpaka tupate haki yetu. Asante sana. Kulingana na maoni yangu, uchaguzi wa Tanzania haukuwa wa haki na huru. Majenzi walipiga kura wakiwa na tumaini kubwa kwamba sauti yao itasikika katika uchaguzi unaoangaliwa kwa ukaribu na wadau wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa maoni yangu nasema kila mtu apewe uhuru wa kumchagua kiongozi ambaye anamtaka yeye mwenyewe. Maoni yangu kutokana na vile ambavyo vinaendelea kule ni kwamba mimi kama kijana ambaye ni mpenda mapinduzi, naweza labda nikasema hapa ama pale kwamba labda ni jambo muhimu, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tunahitaji mabadiliko katika siasa. Kwa hivyo wakati ambapo vijana wanajaribu kuleta hayo mambo ambayo yanaweza yakaleta mapinduzi. Tuangazie tahariri hii leo, ambapo tunamulika kauli ya Marekani hivi karibuni kuhusiana na taifa la Nigeria na masuala mengine ya Afrika. Unafiki wa Marekani kuashiria mashambulizi dhidi ya Nigeria kwa kisingizio cha kulinda Wakristo, ilhali hivi karibuni umefuta mfuko wa USAID, shirika linalowasaidia mamilioni barani
unaonyesha wazi kwamba msaada wao sio wa utu, bali ni chombo cha maangamizi na ushawishi wa kisiasa. Kwenye tahariri ifuatayo, Shisia Wasilwa anavua gamba unafiki wa Marekani. Hatua ya Marekani chini ya utawala wa Donald Trump kutishia kuivamia Nigeria kwa kisingizio cha kuwalinda Wakristo wanaouawa ni fedheha ya karne na kielelezo cha unafiki wa kisiasa unaovaa vazi la imani. Ni ukoloni wa kisasa unaojaribu kujificha nyuma ya Biblia huku mikono yake ikiwa na bunduki. Trump na washirika wake wanapiga ngoma za kivita wakiwa mbali maelfu ya maili kutoka Afrika, wakijifanya malaika wa haki za binadamu, ila hali historia inatufundisha kuwa pale Marekani inaposema kulinda, damu nyingi humwagika na mataifa dhaifu hubaki vifusi. Iraq, Libya, Afghanistan, ushahidi uko wazi. Leo jina limebadilika, lakini mchezo ni ule ule: mafuta, udhibiti na ubabe wa kisiasa. Kwa miongo kadhaa Nigeria imekuwa ikipambana na changamoto halisi: ugaidi wa Boko Haram, mapigano wafugaji na wakulima, na migawanyiko ya kiuchumi. Lakini kwa Trump na wanasiasa wa Marekani, yote yanatupwa kando. Wanachokiona ni nafasi ya kuingiza ajenda zao za ndani, kupigia debe kura za Kikristo nchini Marekani kwa kuonyesha ulinzi wa Wakristo barani Afrika. Ni siasa chafu ya kimataifa inayochezea hisia za watu wa imani. Mauaji ya raia, iwe Wakristo au Waislamu, ni uhalifu wa kibinadamu unaopaswa kulaniwa bila ubaguzi. Lakini kujifanya mkombozi kwa kutumia vifaru na ndege za kivita si suluhisho, ni ukatili unaozalisha ukatili mwingine. Marekani haina mamlaka ya kujifanya hakimu wa dunia, tena kwa taifa huru kama Nigeria. Serikali ya Nigeria imefanya vyema kukataa vitisho hivyo. Taifa lolote lenye heshima halipaswi kuinama mbele ya kiburi cha dola yenye historia ya kuchoma nchi kwa jina la demokrasia. Wakati huu Afrika inapaswa kuamka, kutambua kwamba kila bomu linalodondoshwa kwa jina la ulinzi wa imani ni jeraha kwa uhuru wa bara zima. Na cha kushangaza zaidi, Marekani inayojidai mkombozi wa dunia imegeuka kwa gereza la ndoto kwa Afrika. Masharti magumu ya visa, mahojiano ya kudhalilisha na sera kandamizi za uhamiaji zimegeuza safari ya elimu, biashara au tiba kwa ndoto isiyowezekana. Wakati wa Afrika wanazuiliwa kwa rasmi kuvuka mipaka ya Marekani, taifa hilo hilo linaandaa vifaru kuvuka anga za Afrika kwa urahisi. Ni unafiki wa kiwango cha juu kuzuia wanaotafuta elimu lakini kutuma wanajeshi. Zaidi ya hapo, Marekani ya Trump imepunguza au kuondoa kabisa msaada wa USAID ambao kwa miaka mingi uliyafaidi mataifa mengi ya Afrika katika sekta za afya, elimu, kilimo na maendeleo ya jamii. Hospitali zilizokuwa zikiokoa maisha zimepungukiwa dawa, miradi ya vijana imesimama na shule zenye utegemezi mkubwa wa misaada zimekosa matumaini. Ni unyama wa sera kuondoa mikono ya huruma halafu kubeba vifaru na ndege za kivita kwa jina la imani. Afrika inahitaji kujitizama upya. Hatuwezi kuendelea kuimba wimbo ushirikiano huku mikono yetu ikiwa imefungwa na masharti ya visa na ardhi yetu ikilengwa na silaha za wageni. Ushirikiano wa kweli ni ule unaoheshimu utu, usawa na mamlaka ya mataifa yote. Marekani ikitaka kweli kulinda maisha ya watu, iweke nguvu zake katika diplomasia, elimu na kusaidia mageuzi ya kijamii, si kutuma wanajeshi. Kutuma vifaru na ndege za kivita si ishara ya ujasiri, bali ni ushahidi wa udhaifu wa kiakili na maadili. Ni wakati wa dunia kusema wazi, damu ya Waafrika si kadi ya kampeni za kisiasa Washington. Afrika si uwanja wa majaribio ya kijeshi, na imani iwe ya Kikristo, Kiislamu au ya jadi haihitaji bunduki kulindwa, bali utu, haki na usawa. Ni tahariri ya Shisia Wasilwa na unaweza ukaipokea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter, TikTok na YouTube, ambapo ameangazia masuala mengi tu kuhusu bara hili. Sasa tuangalie neno la siku, na tunaangalia jina chawa. Katika muktadha wa kisiasa nchini Tanzania, neno chawa limepata maana ya kijamii na kisiasa, bali na maana yake ya asili. Asili yake ni mdudu anayeng'ang'ania mwili wa mwenyeji na kunyonya damu. Lakini katika lugha ya mazungumzo na hasa wakati wa kampeni za kisiasa, neno hilo linatumika kumaanisha mfuasi asiye na msimamo huru,
mtu anayependa au kumsifia kiongozi wake bila kuuliza, kukosoa au kuona makosa yake. Kwa mfano, mtu anaweza kusema yule ni chawa wa chama fulani, hawezi hata kuuliza hoja kama kuna kosa. Kwa hiyo chawa katika siasa ya Tanzania ni mfuasi kipofu asiye na uhuru wa kufikiri, anayejipendekeza kwa viongozi kwa maneno ya sifa na uaminifu wa kinafiki, na neno lenye kejeli na dharau linalotumika kudhalilisha wale wanaofuata viongozi kwa upofu badala ya misingi ya hoja au maadili. Kabla ya kukuaga, kwa niaba ya kikosi cha Idhaa ya Kiswahili Afrika, na kushukuru sana kwa mchango wako na kujiunga nasi pamoja na kuchangia kwenye Sauti ya Mwafrika. Tupo kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta Idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo jioni. Jina langu ni Angela Mindo. Kwa heri kwa sasa. Asante sana Angela Nyingendo kwa udadavuzi huo mzuri hapo hivi, na kikosi kizima cha Idhaa ya Kiswahili ya Afrika mefanya kazi nzuri wakati huu. Basi vile vile anaitwa Veronica Vitalis, mwandishi huyo kutokea Tanzania, ambaye ameyaeleza kwa mapana pasipo kuogopa yale ambayo yanahitajika kufanyika. Hivyo ndivyo ilivyo kama mwanahabari, unakuwa wazi pasipo kuogopa, kwa sababu unafanya kazi yako ya wanahabari kwa njia ambayo inahitajika. Nashukuru sana wote ambao namna hiyo mnazidi kutufuatilia. Hii ni Idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huu basi ni wakati ambapo wewe basi upo unafuatilia matangazo yetu kwa njia moja ama nyingine. Vile vile unaweza enda pale kwa Linktree ya Radio Fortune Africa. Basi tafuta pale, utapata kwamba unaweza kutufuatilia kwa njia tofauti ambao unaweza. Basi na vile vile tovuti yetu ni cantona-digital.wordpress.com. Enda pale, fuatilia habari zetu, chukua mtu ambaye namna unasoma taarifa zetu. Inapendeza sana wakati ambapo unachukua fursa ya kusoma taarifa zetu, ziko pale tu ambapo namna hiyo unakuwa na ufahamu yanayojiri kote kote duniani. Wakati huu basi niruhusu nikakuletee mziki Ijumaa. Sasa hivi basi niruhusu nikuletee mziki Ijumaa. Hii ni Idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.